Hebu niambie mwanangu kuhusu hili pipa. Na lile pale pipa mwanangu. Hivi ni boti gani inayokimbia? Hawezi kufanisha sawa. Kati ya mbao na fiber. Hii hapa ni fiber. Kumbe hii fiber. Hii ni fiber. Ile mbao. Ile mbao. Kwa hiyo maisha kwa material ya hiki kitu na kile pale ni vitu tofauti kabisa yani. Nimezaliwa Mtwara, uko ndani jitomori na rende. Pengine hata bibi yangu na babu bado wanajua Rais Nyerere. Uko kwetu machawa wapo, tena wakikung'ata na kuacha na vipere. Na sio machawa wapo. Mwenyewe niko hapa kama unaweza kuona chombo ndio hilo limewaka. Wanyama usafiri wa utalii wa ndani. Tutafanya short trip, long trip, bei zetu ni nafuu kabisa. Kufika maeneo ya Kamanga ujipatie huduma safi. Kwa utalii wetu wa Mwanza tunaweza kupeleka, utakwenda kuiona jinsi jua inapozama, inayotambulika kama sunset. Design kama hii hapo hivi. Hapo ndo jua linazama kama unavyoweza kuona. Hapo ni boti, hii ni mida ya jioni. Watu tunaingia baki safi kabisa. Konde gang ni jeshi la mtumizi. I'm your winner now.